Tumeanza sasa. Niko hivi wewe. Hiyo round tumetoa Joe, Joe alikuwa weak kwa crew. Sasa tumtuja. So we the strong ones. Comment section. Tuna kazi bwana. So guys, are you ready? Joe alikuwa slow. Tumtoa. Wewe. Joe alikuwa slow. We have the people now. Twende kazi biko. Sikia sana. Aja tuone. Biko, are you ready? Me, I'm ready, man. Uko sawa? Niko sawa. Uko sawa? Basi tuende. Umepanga? Ama uliko una test? Si nimezipanga. Acha ufala. Nishajipanga. Uko inje kabisa. Umeuma inje kabisa. Akili yule msomanya mwangapa ni akili ndogo sana. So ifanta angeeka hapa, jini kuwa hapa. Na angeeka hapa. So lazimi kuwa hapa. Nanike? Nanike? Umepata ngapi? Umepata mbili. Umepata moja. Umepata moja. Sasa situfanye hivyo. Ameanguka. Umeanguka. Hakuna kitu kaa hiyo. Aje sasa. Hakuna kitu kaa hiyo. Wewe Maria. Ame nini? Amepanga poa? Zii. Bas, ndio hiyo. Answer umepata. Kuloba amepanga poa? Wapi? Ameanguka. Zii, umeanguka. Na mbona wanatupa? Mbona mnatupea leakage mbaya? Eh. Mbona mnatupea leakage mbaya? Tulia, relax. Relax bro. Relax. Kuna mtu naona. Ai. Si leakage yao ilikuwa mbaya, so hii naona iko sawa. Malizi game. Mbona basi? Azii, bado hujapata bro. Bado hujapata. Bado hujapata. Kilikuwa kieleweke lakini mbona hawa sio wanatupima? Bado ayaya, what the fuck? What the fuck is this guy? Ujawazi. Wewe Jivanix. Unaona? Jivanix ingia hapo, ambie ujamaa atoke hapo. Ujamaa. Haya, waje nikupatie sasa leakage. Tatu. Tatu ziko sawa. Tatu ziko sawa. Mbili kwanza, mbili. Mbili ndio ziko sawa, mbili. Mbili. Wewe semeni bana. Ngapi ziko sawa? Ziko mara kweli leakage. Mbona wananichukianga? Hapana, hakuna mtu anakuchukia Cheki. Cheki, ulikuwa unaenda fiti lakini saa moja tu ndio umepimanisha. Hizo zingine ziko inje. Umesema moja pekee ndio iko sawa? Moja pekee. Moja tu ndio iko sawa. Hii iko sawa. Kuna nyoja guza hapa ndio iko sawa. Nimeguzili mbili. Wewe msiongee. Wanaongea ndio mcomment. Sasa hizi kwa hivi mbili ziko sawa. Sasa hizi Go with it.